Bwana, baada ya Zuchu kuweza kujifungua, tumeweza kuona namna ambavyo Diamond Platnumz alivyoweza kumkumbatia Zuchu na kumwambia kwamba hakika wewe ndio mwanamke pekee ambaye ulioweza kunitoa maumivu yangu ya kipindi cha nyuma na kutambua thamani yako katika maisha yangu, na pia namshukuru Mungu kwa kuweza kuniletea mtoto ambaye nilikuwa tamanio langu kupata mtoto wa kike na madume mengi, lakini mtoto wa kike alikuwa ni mmoja. Hivyo sina budi kuweza kukushukuru na kukutakia kila la heri katika maisha yako, ila ninaamini katika hiki ambacho kilichoweza kutokea, Mungu atasimama upande wetu na kutufanya tuweze kuwa wa thamani katika kila hatua ya maisha ambayo tunayopiga. Sasa kutokana na hiki ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya, kimeweza kuwavutia watu wengi, na wengi wao waliweza kufunguka vingi akisema kwamba Mungu aendelee kukupigania na kukusimamia katika kila hatua ya maisha ambayo unayopiga, kwa sababu umepata mwanamke aliye bora na aliyekuwa sahihi katika maisha yako, jambo ambalo wanaume wengi walitamani sana kuweza kupata mwanamke kama Zuchu, lakini Mwenyezi Mungu ameweza kukubariki. Hivyo si vyema ukaitumia hiyo nafasi vizuri ili kuweza kumfanya bibi Zuchu aweze kufurahi na kuwa na amani katika maisha yake. Hivyo tunaamini katika hiki kinachoendelea sasa, Mungu atasimama upande wako kuweza kuhakikishia kila kitu kinakwenda kuwa sawa, na tunaamini katika kila hatua ya maisha ambayo unayopitia, Mungu ndiye pekee ambaye atakayeweza kusimama na wewe ili kuweza kukufikisha katika mahitaji yako ya umuhimu ambayo umekuwa ukiyataka katika kila hatua ya maisha ambayo unayopiga. Lakini tuliweza kuona baadhi ya watu wengi waliweza kusii sana na kusema kwamba wacha tuone mwisho wa haya yote itakuwaje, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanakuja na tunatamani kuweza kujua mengi zaidi juu ya hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa. Bwana, mimi nikusihi kama ndo mara kwa kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema. Goodbye.